hivi ni ministers ambao usipotikisika, usiposimama. Na alafu naomba nikomunicate na ministers, usiwaambie watu wasimame. Waache. Kila mtu anajijua hicho kifata hapa. Tabia za kuambia naomba tusimame katika Bwana, simama kwa miguu yako. Unijui kama una miguu? Miguu ni ya kwako mpaka mtu akwambie. Kweli. Simama kwa miguu yako. Simama. Wewe simama, wewe ukijisikia simama, ruka. Hivyo ila tuko gorofa 14. Nikukumbushe tu hilo. Anyway, give it up for ministers this time. Toto kaa Benjamin Mvuvi we samaki anapenda swati kwetu stick acha masaki stick kwenye picha stick honga tabati anapenda mwana yesu yenu lipo ni manasa yendo maji yetu yenu tamu wana nasi tuwa mzigo wako poza kata kiu yako walikele zako wambio sije peke yako kibuki na mandiko neno ni silaha nzito skilo lote kusu mtoto mini mtoto yesu kristo. Sina pressure kuhusu kesho, mi baria mvuvi watu, mi ni chumvi taya watu, mi ni chumvi taya watu. Makundi ndani ya kanisa, listen, listen. Makundi ndani ya kanisa, kinachotukwamisha matabaka na kulewa sana sifa. Jina la Yesu na alikiri kwa uhakika Bwana Yesu akitongoza mambo yote juu, juu, juu. Tell me who you with. Hey. I'm with my team. Hey. We run the streets. This feeling your senses ain't come on with. Lessons got us jumping out the window. Dropping us always a loose change. And it changed also a loose change. Our color born, I got two changes. Even your kicks are in UK. Life is a fight. Not on the ring. I'm on my shine. Not on the bling, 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 bling. We got it. Holy Ghost, I know Hennessy, still living water, dripping with the forces. Never power dripping when you soak. Yes, better talk to me, I'm important. This guy in me, I'm important. I'm sick of the stress and the drama. I'll be flexing in the armor and this word to my mama. I do it again and again. That's classic, Jidena. Take it to the business. Woo! DJ Jazzy, woo! You Konami. Hey, it's the channel. I was like, it's you already know. You already know that by now. Back at it again. Oh, Christ, JC. Right, let's do this. Yeah. Barcelona. Yeah, we all right. Genasi, who's on your side? Yeah, no matter what the devil's spoken, he can never be the most high. Tupe wa shika, wakipata ni pata shika. Hazina ziko mbinguni, so husika Dr. Shika. Yeah, wazi ya sabo watawanyika. Ajitu wacha mbendo kwa pili katana yika. Kula wasap, kula wasap. Ruga dawa na malef. Kono liza mafana, yes, but tell you even yes. Ata tupe wa kila kei, amai wala kuhili. You're gonna be killing all day. Control, control, rock out.
I'm not alone, you come across the dark. What you gonna see, see? You gonna meet me, yeah. Talking ain't no joke. I'm trying to get in the rock. The idea, but you need your mind. The rock, you want to know your show. But yeah, so we're not gonna wish you. I'm gonna show you a gift from my life. We should put you in the wrist and then I'm here. Nawe, nipo bali nawe, siku za usoni.